kilema. Wewe uko kilema mimi siko ni mimi siko kilema. Mpige mpige kwa magoti. Wewe uko kilema. Apige magoti. Wewe uko kilema. Bio. Mimi napiga magoti kwa nani? Nione kama nzo ni kilema. Mimi tabeki mimi nasimama. Tuone likwepe. Mimi nasimama nione kama nanzo kilema. Piga magoti. Eh, mafabio. Magoti asia eh. Likwepe na apige magoti. Sio magoti huyo. Magoti na wewe. Magoti huyo. Eh, pika magoti tuone mbona naona nikilema na estetike nione nikwambia pika magoti tuone nani nikilema pika magoti pika pole pole pika magoti uko nepa nepa hivi pika uko nepa nepa hivi ni jeune la soupa pika magoti uko shuka mbele mimi na wewe nani kilema shuka mzuri bien sûr shuka bien mimi napiga magoti Why is that?